Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lolote usilo liweza. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno lolote usilo liweza. Hakuna jambo lolote usilo liweza. Je, kuna neno usilo liweza? Hakuna jambo lolote usilo liweza. Je, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Mji ule wa mbinguni, mapito yake yote ni utakatifu. Mji ule wa mbinguni, mapito yake yote ni utakatifu. Mji ule ni utakatifu. Wote ni watakatifu, mwanzo wake ni utakatifu. Viumbe vine mbele ya Baba vyenye uhai, wauimba utakatifu wake. Nao wazee mjini usema anastahili kuitwa mwingi wa utakatifu. Mji ule ni utakatifu. Malaika waimba kwa furaha kila saa, ushao ni utakatifu. Makerasi maserafi wa mtukuza Mungu Baba, kule haki watakatifu na wainua matawi ya mitende, wakisifu wastahili Mungu wa miungu. Mji ule ni utakatifu. Mji ule hauna doa, dhambi wala na magonjwa. Kila kitu ni takatifu. Kataa shetani mwili pamoja na mambo ya dunia, utafute amani, falme wa mbinguni.
yake Yesu katika maisha yewe mwanadamu, awe mwanadamu wako milele. Mji ule ni utakatifu. Kesho ndio siku asili hakika ya kutubu, utakatwa wewe katika dhambi. Unalewa pombe ukifurahia anasa za dunia, ya dunia yote ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti ya we mwanadamu, hoja yake moto ni wa jehanamu. Karama ya Mungu ni uzima wa milele, hakika yake Mungu nayo inasonga. Neema yake Mungu nayo bado ingali ya pima, matendo yako yapime zisaulike. Karibisha mwenzangu katika ufalme wa Mungu uko kwenye wa milele. Yo mwenzangu bado Mungu anasubiri, takuwa nje kwako utapoachwa. Mji ule ni utakatifu. Mji ule ni utakatifu. Dunia mji ule, mji ule ni utakatifu. Ongozwa na Roho Mtakatifu, akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Ongozwa na Roho Mtakatifu, akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Ongozwa na Roho Mtakatifu, akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Yesu mwana wa Mungu kuturudisha kwake Baba, alitoa roho yake kashuka kuzimu, kamnyang'anya shetani uhai wetu, kuturejeshea utawala katika roho wake.
tuongozwe na Roho Mtakatifu. Nasema na Roho Mtakatifu akikuongoza au kote na chini ya sheria. Ongozwa na Roho Mtakatifu akikuongoza au kote na chini ya sheria. Hakika ukienenda katika Roho utakuwa mshindi. You are wired to walk in spirit. Umeumbwa kuenenda katika Roho, sio katika mwili wala mawazo yako wala nafsi yako, lakini katika Roho, kwa sababu Mungu aliyekuumba naye ni Roho. Tuongozwa na Roho aliye mtakatifu, hawa kote na chini ya sheria kama wale wa mwili. Tuongozwe na Roho Mtakatifu, daima tutakuwa huru, hatutakuwa chini ya sheria. Nasema Mtakatifu akikuongoza auko tena chini ya sheria. Ongozwa na Roho Mtakatifu akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Ongozwa na Roho wali shida yote ya dunia, manabii hata na mitume pia nao makuhani, sasa wako juu mbinguni kazawadi wa uzima. Maisha ya raha tele ambayo pia hayana mwisho milele. Mtakatifu akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Ongozwa na Roho Mtakatifu akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Mshahara wa dhambi ni ukweli ni mauti, na karama yake Mungu ni uzima wa milele. Alisema Roho Mtakatifu atatufunza kumjua Mungu na pia kutukumbusha apendayo Mungu milele. Ongozwa na Roho Mtakatifu akikuongoza hauko tena chini ya sheria. Thank you.
Nisimulie baba, nisimulie baba, nisimulie baba, siri ya mbinguni. Nisimulie baba, nisimulie baba, nisimulie baba, siri ya mbinguni. Nisimulie baba, nisimulie baba, nisimulie baba, siri ya mbinguni. Siri iko, vita unapigwa kwa sababu ya ulicho nacho unyang'anywe. Kwa sababu kile Mungu alikuumba nacho kicho kipekee. Maana ushindi wako ni kutimiza makusudi ya kuumbwa kwako. Ulikuja duniani ili kutengeneza jambo. Ukamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Ukanipa mimi baba kibali nitawale vima daima. Nisimulie baba, siri ya mbinguni. Nisimulie baba, nisimulie baba, nisimulie baba, siri ya mbinguni. Chema chaji uza kwa wema wake. Kibaya chaji tebeza mitani kionekane. Makao ulie tengeneza Yesu ndio ya kwenu baba. Nisimulie baba, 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 siri ya mbinguni. Kilichofanya Enoko na Elia kupaa huko, huyu Yesu pia nawe ukapaa juu kwa mawingu. Ni dhihirisho kwangu siku moja nitapaa pia kweli. Nitapaa pia kwako baba. Nisimulie baba, siri ya mbinguni. Nisimulie baba, nisimulie baba, nisimulie baba, siri ya mbinguni. Mpendwa unapopigwa kuna sababu. Yesu alisema ulimwenguni kunayo dhiki kuu. Lakini alivyoshinda ushinde utaenda mbinguni kwetu. Nisimulie baba,
Thank you. I hope that song has blessed you. Hii wimbo nikiimba wimbo huo, nilikuwa na mawazo na maswali mengi sana ambayo Mungu amenijalia kuyajua na kujua siri nyingi sana kuhusu ufalme wa mbingu. Because nilitaka kujua kwa nini yeyote ambaye amempenda Mungu upitia vita kiasi kile. Lakini leo niko na ule ufahamu. Na kwa ajili ya hayo, funzo ya leo ni Yesu alitumwa na Baba kukutengenezea njia. Yesu alitumwa na Baba kuja ulimwenguni humu kusudi kukutengenezea njia. Na alipomaliza kazi ile, ametuma na amezidi kutuma, hata mimi nipo hapa leo kusudi nimetumwa kutengenezea baadhi ya wale ambao nimetumwa kwao kuwatengenezea njia. Hii ni kusudi mambo yako yote yaweze kwenda vizuri na yaweze kuwa sawa. Pia vile vile kuna wale ambao wametumwa na ule ulimwengu mwingine, ulimwengu ule mbaya wa giza ambao sisi tunapigana na nguvu za hiyo ufalme ili kuanza kukuharibia njia. Hebu ukiona njia inatengenezwa, inamaanisha kuna yule ambaye uiharibu. Ukiona njia imekuja kutengenezwa na kuandaliwa, yamaanisha kuwa kuna wale nao kazi yao kuu ni kuiteketeza na kuiharibu ile njia. Nitatanguliza somo hili kwa kusoma Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa tano. Ila nalenga mstari wa pili, lakini nitasoma hadi mstari au kifungu cha tano. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watu wangu, wasema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila kilima kitashushwa, palipo potoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Kila bonde litainuliwa na kila kilima kitashushwa, palipo potoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Wezangu, hapa anasema itengenezeni njia ya Bwana, njia kuu nyikani. Na baada ya njia kutengenezwa, ule mstari wa tano ni wa maana sana. Anasema utukufu wa Bwana utafunuliwa. Kumbe utukufu wa Bwana huwezi funuliwa kama vita zimekuzonga, kama umefungwa. Kumbe utukufu wa Bwana huwezi ukauona wakati huko selini. Huwezi kuwa uko katika jela, huwezi kuwa uko katika kifungo na unasema unauona uhuru. Yule mtu awe amekamatwa akatiwa korokoroni, haizi sema ninaufurahia uhuru, kwa sababu ataishi pale kuligana na muongozo ambao atawekewa. Atakula kuligana vile atapangiwa ale, atakunywa kuligana vile atapangiwa anywe. Ni kumaanisha kuwa kuna kitu ambacho kimehujumiwa, uhuru wake umehujumiwa. Hii ni kumaanisha kuwa kama kuna vifungo na vizuizi mbele yako, huwezi uone utukufu wa Mungu, maana utakuwa unaona zile vizuizi, unaona yale makona, yale mashimo, yale mabode, yale zile vilima. Kwa hivyo njia nzuri hupendwa na watu wote. Hakuna mtu ambaye hupenda njia mbaya, hakuna mtu ambaye hupenda njia mbovu.
njia mbovu huepukwa kutumiwa kwa sababu ya ugumu wa kuipita. Kama njia ni mbovu, itakuwa ni ngumu kupitia katika ile njia. Yohana Mbatizaji alitumwa amtangulie Yesu. Alitumwa kusundi amtangulie Yesu, kusundi atengeneze njia ya Yesu. So John the Baptist was sent ahead of Jesus Christ purposely to prepare the way for his coming. Wakati mtu mkubwa anaenda tu, nikupe mfano wa rais anaenda mahali, anatembelea mahali fulani, watu waulizi, watu upelelezi, watu usalama utangulia pale liposa waweze kutengeneza mapokezi yake, waanza ku make sure everything is clear, clean, everything is good and the way is well. They prepare a smooth way for him to visit. Nasi mioyoni mwetu twahitajika pia kutengeneza njia ya Yesu Kristo aingie. Si ati lazima pia uwe tu ni wewe unatengenezewa, pia unatengeneza njia kwa kumpa Yesu moyo wako, nafsi yako. Nafsi yako ukimpatia nafsi yako, unakuwa umetengeneza njia ya Yesu kuingia na kukaa ndani ya roho yako. Ndio maana unaambiwa kuwa wewe hujui kuwa wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuapaswa kukaa ndani ya roho yako. We must repent our sins. If sins ni vilima, mabonde, mashimo, makonakona ambayo yanazuilia our smooth spiritual way, we must forgive others and we must submit to the Holy Spirit by allowing Jesus to win our souls. And the minute you do that, you join those who are rejoicing. Hakuna kitu kitamu kama wokovu. Watu tukiokoka unaonekana mjinga, unaonekana mtu ambaye ametupa mbao. But you will love the last. Kwenye maisha unahitaji muda wa kwenda kujitenga na watu kuomba. Kwa mara Yesu alijitenga na watu na kwenda kuomba faragani, bali na wao. Alijitenga na wao. Hili wakati anakuja faragani mahali wako, anaweza kuwa anawaelezea kila kitu kulingana na vile kiliko. Ukiomba mkate, unapewa mkate. Ukiomba samaki, unapewa samaki. Maana Yesu amesema Mathayo 7 mstari wa 7 kwenda chini, kuwa ni baba yupi ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa mawe, akimwomba samaki atampa nyoka ama nge. Basi kama utaenda mbele za Mungu, chochote utakachomuomba hicho ndicho atakachokupa. Lakini unahitaji kuelewa sheria za rohoni. Kama venye meli upita kwenye maji, ndivyo Mungu alivyo. Mungu upita kwenye maisha ya muombaji. Kama wewe ni mtu wa kuomba, inamkini kuwa Mungu naye atakuwa napita katika maisha yako. Maana kuomba ni kuelekeza maisha yako kwenye Mungu. Kwa hivyo maisha ya muombaji ndio njia ya Mungu peke yake. Mungu upita kwenye maisha ya muombaji peke yake. Meli huwezi pita kwenye reli. Pia gari moshi huwezi pita kwenye njia ya gari. Wala reli iwezi katumiwa na chombo kingine isipokuwa gari moshi. Maombi huwekwa akiba. Kwa mfano tunaona katika Matendo ya Mitume, tunaona maombi ya Cornelius. Anaomba, naye malaika wakati malaika wa Mungu aliposhuka kwake akamwambia, maombi yake yaliwekwa kwenye kumbukumbu. Malaika wa Mungu anapomtokea anamwambia kuwa maombi yake yamewekwa kwenye kumbukumbu ya Mungu. Sasa tuma mtu kwenye Simoni mtengenezaji wa ngozi. Atampata Petro, atakuambia utakalofanya. Cornelio aliomba siku mingi na sala yake ikafika machoni pa Bwana. Hakuna siku maombi inapotelea humu humu. Hakuna jambo hata iwe kubwa,
haungumu anje ambayo haitatimia kabla ya kifo chako. Everything must accrue before your end. Yote atatimia kwa wakati wake. Endelea kuwa machoni pa Bwana. I encourage that you continue to pray, and if possible you even include fasting. Funga, omba usiku na mchana. Tunaona kuwa tukienda katika kitabu cha Yohana, tusome Yohana sura ya kwanza mstari wa sita. Anasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Palitokea mtu ametumwa kutoka wapi? Kwa Mungu. Eh? Kumbe Mungu anatuma watu. Jina lake aliitwa Yohana. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa tano, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmoja wapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Kwa hivyo tunaona huyu Yohana ana wazazi na jina, lakini ametumwa kutoka kwa Bwana. Nataka upate mafunzo vizuri pale. Tunaona huyu akona wazazi Elizabeth na Zakaria. Zakaria ni wazamu ya Abia. Wakati wa Herode kulikuwa kuhani mkuu, jina lake aliitwa Zakaria wa kizazi cha Abia, na mke wake Elizabeth wa kizazi cha Haruni. Au tunaona hawa ni watu ambao walikuwa wa kizazi ambacho ni cha heshima. Kumbe Yohana ametoka kwa ukoo wa Abia na kwa upande mwingine uzao wa Haruni, lakini bado ametoka mbinguni. Nimewafunza mafunzo kadha wa kadha hapo nyuma. Nikakwambia kuwa mtu ni roho. Yaani mwili wake unatraceiwa kwa ukoo wa Abia na kizazi cha Haruni. Lakini roho yake imetoka mbinguni. Kama venye yako pia ilitoka mbinguni. Kumbe Yohana ametoka kwa ukoo wa Abia na kwa upande mwingine uzao wa Haruni. Hawa wazazi wake wote wawili walikuwa wazee na mamake alikuwa tasa. Ndio tumesoma Yohana sura ya kwanza mstari wa sita, kulitokea mtu mmoja kutoka kwa Mungu. Tunaona alitoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Halitoka kwa Mungu, wewe pia ulitoka kwa Mungu. Umetumwa kwa kusundi fulani, na vita hii unaopitia ni kwa sababu ukizubaishwa, ukicheleweshewa njia yako ili usitimize makusudi uliotoka nao mbinguni. Yohana Mbatizaji alijua yale na hakuruhusu chochote kimcheleweshe nia yake na kusudi lake. Mathayo sura ya kwanza mstari wa saba. Mathayo sura ya kwanza mstari wa saba. Sulemani akamzaa Rehoboam. Rehoboam akamzaa Ambia. Ambia akamzaa Asa. Kumbe Sulemani akamzaa Rehoboam. Rehoboam akamzaa Ambia. Rehoboam alikuwa mtoto ambaye alikuwa mwana wa Sulemani. Huyu mwana wa Sulemani ndiye aliachwa na falme mbili, two tribes, katika ufalme wake wakati ufalme uligawanyika. Jeroboam akaenda to the northern side, naye huyu akabaki to the southern side. Na ufalme uliobaki unatawaliwa na Rehoboam mtoto wa Suleimani, ukaitwa Judea. Na ule ulioenda na Jeroboam, maana ulikuwa na 10 tribes, ukaitwa Israeli, the northern kingdom. Kwa hiyo hapa ndio anasema Rehoboam alizaliwa na Suleimani.
naye alimzaa Abia. Hebu tunaona Yohana Mbatizaji ako na damu ndani yake katika mwili wake ya ufalme. Anaanza ukaribia kwa sababu ni wa uzao ule. Huyu mtu aliye na babake, huyu mtu Yohana aliye na mamake, tunajua kwao, tumejua kwao na tumejua watu wa kwao. Tunaona ametumwa kutoka kwa Mungu. Hakuwa na ndugu, hakuwa na dada, kwa maana mamake naye alikuwa mzee na walikuwa miaka yao imesonga sana, na alizaa kwa kufunguliwa na Mungu mtoto mmoja tu. Zakaria kuhani mkuu aliingia ofisini mwake na malaika akamletea habari. Alipomletea habari alimwambia mambo mingi sana ambao sitayaingililia. Biblia ukisoma sana utaona huyo Yohana Mbatizaji ndiye tunajua bado ni ile tutaita roho ya Elia. Tunaambiwa kuwa ndiye wa yule yule kizazi cha Ambia. Kwa hivyo sasa haya, huyu kuna maneno ambayo aliambiwa. Na haya maneno aliyoambiwa I think ni ya muhimu sana. Tunaona Yesu kabla ajanja, Yohana alitumwa kutoka kwa Mungu atengeneze njia, njia ya Yesu, ili wakati anaanza kufanya kazi asiwe kusiwe na mangumu yoyote ile. Kabla Mungu hajaumba Adamu na Hawa, alitengeneza bustani ili wakitokea iwe ni kukula tu na kunywa. Kabla wewe wakati ulizaliwa kama mtoto, alitengeneza utakunywa nini. Ulipokuja tu it was ready. Kama Mungu alitengeneza mpaka kabla hata hujatoka tumboni, leo ndio ameacha kutengeneza. Yohana alitumwa atangulia Yesu. Alikuwa ametabiriwa na Isaiah 40 verse 3. Je, wewe unaye akutanguliaye? Kwa kawaida ameambiwa yatengeneze nyikani, njia kuu, highway. Na hii tunaona nyikani ni wapi? Nyika ni wapi? Kwa Kiingereza tunaita desert. Kwa kawaida jangwa huwa halina njia. Nyikani hakuna msaada, pakame, hakuna maji. Mahali ambapo hakuna kitu kabisa. Mara nyingi huwa vilima vya mchanga. Tunaziita sand dunes. Na kuna zingine huitwa save dunes. Yesu ni Mungu, lakini anatakiwa apate mtu wa kumwekea njia. Kama Mungu mwenyewe anawekewa njia, wewe ni nani usiwekewe? Hapa tunaona kila roho yenye mwili yahitaji kuwekewa njia. Wewe Mkamba, wewe Mkikuyu, wewe Mtaita, Mjaluo, Mkisii, Mturukana, Mkalenjini, Muluya, kabila yoyote ile, unaitakiwa utengenezewe njia. And deliverance is one of it. Ni ngumu mwanamke asemekane anamzaa Mungu. Pili, kuyafukia, kuyanjaza-jaza mabonde. Unapoteremka mbondeni, unakwenda muda mrefu. Je, unawakukujazia mabonde? Mungu akaona atangulize mtu apunguze mabonde, aondoe mashimo, aondoe vilima, aondoe makonakona. Nami ninaomba Mungu atume kwako mtu wa kukujazia mabonde, wa kushusha vilima, in the name of Jesus Christ, wa kutengeneza njia yako, kuondoa makonakona na kuyanjazilia yale mashimo yasiwepo tena.
Because in the name of Jesus Christ, njia yako itanyoka. Nayo ikinyoka, mambo yako yote yatakuwa shwari. Leo ninatambiria mtu. Leo ninajitambiria pia. Njia zetu zote zitanyoka kwa jina la Yesu Kristo. Maana, chukua mfano wa mlima ambao unakaa hivi. Gari kupanda, itapanda pole pole. Pole pole sana. Lakini njia ikiwa imenyooka, inaenda na mwendo wa kasi sana. Hakuna dereva ambaye atakuwa mjinga angonge shimo kwa njia akiwa speed. Lazima ashushe speed. Lazima ashushe mwendo. Diposa kanyange pole pole kama kinyonga. Hakuna watu njia zenu zimewekwa mashimo kila kona, tena zikawekwa kona kona mamilioni ya makona, tena zikawekwa vilima mbele. Unakuta maisha yako unaendanga ni kama ni mzee kombe. Kuna watu maisha yao ya rohoni na kutimia kwa baraka zenu mnaenda ni kama wazee mzee kombe. Unaenda pole pole kwa sababu mambo yamekwama. Ukienda hapa ni shimo, ukienda hapa mkosi, ukipita pande nyingine mkosi. Haya napigana nayo leo na maisha yako yatanyooka. Mambo yako yatakuwa shwari in Jesus name. Yesu alimaliza kazi kwa muda wa miaka 3.5. 3.5 years. Kwa sababu njia ilikuwa imetengenezwa. Kwa njia gani? Yohana alipita akiambia watu tubuni. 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 Kwa uondoleo wa dhambi. Na akawabatiza. Kila mmoja anambatiza na osha roho yake, anaosha roho yake, anaosha roho yake. Yesu wakati anakuja, wakati anaachilia kombora ya neno, wanapokea immediately, maana tayari washatayarishwa. Hawako wangeni kwa neno, washatayarishwa. Sauti ya mtu aliyenyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Wewe uko na kazumbili, mpe mmoja yule ambaye hana mbaki na mmoja, ametengeneza njia. Yesu amefanya kazi kwa haraka sana, 3.5 years, kwa muda wa miaka 3 tu. Sababu hakuna mabonde, hakuna milima, hakuna makona kona, hakuna mashimo. Palipopotoka patanyoshwa, kona kona mingi uharibu muda. Yohana akatumwa hanyoshe njia. Wewe sijui kama unaye wa kukunyoshea njia, sijui. Ni swali nauliza, je, unaye wa kukunyoshea njia wewe? Hau kinyume chake. Palipo paruza, patasawazishwa, potholes zitazibwa. Na leo ninalenga kutengenezea mtu njia ambayo kila kona yote umepangiwa, umenaswa, kila mahali umewekewa mitego. Mara ni hapa umewekewa hii mtego na mchawi, pale ukawekewa hii, kesho kuto ukawekewa hii. Kila kitu ambacho kimewekwa mbele yako kukutenga, popote kilipo, kwa sauti yangu hii dakika hii, kinalipuka na njia yako itakuwa imenyooka kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kamoteo ameweka mbele yako, inachomeka yote dakika hii, robo siara baba, in the name of Jesus Christ. Kwingine mmetegewa roho ya mauti, ati ukifika mahali fulani gongwa na ngari, ukifika mahali fulani anguka. Hiyo yote inateketea leo, aliyetenga inamtengukia, inamwangukia yeye kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka anasema inyosheni njia kuu, highway. Hizi ndizo kazi ya mtu aliyetumwa kutoka binguni. Hata leo hii iko hivyo. And that is why I stand before you to declare a new life in your lives. And that is why I never say I'm getting tired of speaking words of healing and deliverance unto people's lives. Tukikutana na wewe, hata kama umelongwa na watu wa wapi, I don't care. Lazima kwa jina la Yesu Kristo njia yako inyooke. Wewe unayenisikiliza ambaye mchawi yako kwenu, ninamteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa in the book
of Exodus 22 verse 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sisemi hakuna wanaume wachawi, lakini wanawake wako na mkufunzi wao, malkia wa mbingu ambaye ameandikwa kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 16 hadi 21, tena Yeremia sura ya 15 mstari wa 40, sura ya 40 mstari 44 mstari wa 15. I want you to know, pia imeandikwa in Exodus 22 verse 20, anayetambikia miungu mingine ila Mungu pekee na lazima angamie kabisa. And I decree and clear, katika maisha yako, yeyote ambaye amekuzunguka na yeye anaabudu mapepo, yeye anatambikia miungu mingine katika madhabahu ya kichawi, anatoa kafara za damu, na mteketeza leo hii kabisa kwa jina la Yesu Kristo, na mteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, na achilia damu ya Yesu, damu inenayo mema kuzidi damu ya Abili, damu inenayo mema ambayo tumea ambiwa katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 24, kuwa damu ya Yesu yenye kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Abili, ninaiachilia juu yako, inene baraka, inene ulizi, inene ushindi. Ninatangaza juu yako inyoke, nyokewe na juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya haya yote utukufu utaonekana. Lakini kama bado mabonde yako, vilima viko, mashimo na makonakona, hautaweza kuona utukufu wa Mungu. I want you to know, if you are possessed, you must be delivered. Kwa sababu bila deliverance, huwezi ona utukufu wa Mungu. Deliverance is my delivering you to God. I deliver you from the hands of Satan. I deliver you from the chains of the enemy. And I take you purely to God. That is what deliverance purely means. Deliverance is delivering you from the fangs of the snake, taking you to God. Once you are delivered, everything becomes well. Remember, he is not talking of physical roads here. He is talking of the spiritual roads. Ambao ni moyo wako. Yes, nachukua taswira ya njia, taswira ya barabara, lakini naongea kuhusu roho yako. Yesu hakuwa anakuja hapa asafiri kutoka Nairobi aende Mombasa. Hakuwa ameingia ulimwenguni asafiri kutoka Kapernaumu kwenda Nazareth. Alikuwa ameingia kutengeneza njia ya Roho Mtakatifu. Hili wakati anasema msalabani yote yamekwisha, huwe roho yako ni makao ya Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana imeandikwa katika kitabu cha Ezekieli kuwa nitaziondoa roho za nyama na nitaondoa katika roho yako roho za mawe na kukuumbia roho ya nyama. Kumaanisha hizi roho zilikuwa zimefanyiwa mambo mabaya sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tengeneza njia ya Bwana. Kumbuka Petro wa pili sura yake ya pili mstari wa 4 anasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, hakawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ile hata ije hukumu, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, hakiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa awamchi Mungu baada ya haya. Soma Yuda sura ya 6. Yuda mstari wa 6, maana iko chapter 1 tu peke yake, anasema, na malaika wasioilinda enzi za enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 anasema, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Huo ni mstari wa 8. Hii inamaanisha kuwa
Mungu anataka walio watakatifu na wakiingiwa na giza sio wake. Kama mbinguni wanaweza kutuma mtu wa kunyosha njia, kuzimu pia inatuma kuharibu njia. Mara tunaona waliwekwa shimoni na wanatoka. Kitu ya kwanza nataka ujue ni kuwa mimi ni roho ambao nimepewa huu mwili, kumaanisha nitumie huu mwili kwa roho yangu, itumie huu mwili ili niweze kufanya ile kazi nimeitwa kufanya. Nao wale mashetani hayana miili, ni roho, ni maroho. Hayana miili, hayawezi kufanya makazi katika ulimwengu wa mwili wenye nyama pasipo na miili. Na ndio maana wao ujingeuza. Ndio maana wao uiba watu, wanapangaa watu. Watu wamepangawa, na utasikia mtu akikwambia nilikuwa naota nikiangusha magari, nilikuwa naota nikiua watu, nikikunywa damu, nikifanya hivi na hivi, kwa sababu wanatumiwa na ile mashetani. Na ndio nataka ujue hapa, hata ukikutana na mtu na akutusi, usiangalie mtu, usiwe wa kuangalia mtu. Uwe unaangalia kitendo kile ni roho ya Mungu ama ya giza. Na basi ujifunze kukemea kile kiovu na usiwe wa kuchukia watu. Maana watu waona makosa ni maroho yale ambayo yameingia ndani yao, wanaweza kuwa wanyonge. Shida ya watu ni unyonge, kuwa wanyonge. Na ndio maana sisi tupo ambao Mungu ametupa neema ya kuwa at least tuko na nguvu. Ili wale hawana nguvu tuwashike mikono, tuwanyanyue, tuwale mpaka wapate nguvu. Hallelujah. Kuna wale wanaotumwa kuweka vilima. Kuna wale ambao wanatumwa kuweka mabonde, kupingisha njia kona, kuweka na kutia potholes. Mashetani pia wana sifa ya kuwa malaika. Wanaweza kuvaa umbo lolote kusudi kutimiza anja zao. Nataka ujue kuwa kuna makundi mawili, malaika watakatifu wa Mungu na malaika wa giza. Malaika wanaweza kuvaa umbo la mwanadamu. Maana pasipo umbo la mwanadamu, na hii ulimwengu imepewa mwanadamu, wanakuja kufanya kazi gani? Kwa mfano wakati wa Lutu, malaika walishuka pale mpaka hata watu wakaanza kusema tupewe wale watu waliingia pale. Hao watu wa malaika wakasema tutakaa faragani pale katika uwanja. Walipokuja pale wakawaweka upofu. Naye Mungu akatie andui zako wachawi upofu kwa jina la Yesu Kristo. Wakaenda kwa Ibrahimu, wakaandaliwa chakula, wakala. Malaika wakala. Wakapewa maji, wakanawa. Sio wote wanaokula ni watu. Baadaye wakasindikizwa na Ibrahimu. Kumbe sio wote unaweza kutembea nao ni watu. And sio wote ambao utaongea nao ambao ni watu. Anaomba Mungu akakutokee kwa njia zake za kipekee, in Jesus name. Walipokuwa na Lutu asubuhi yake, wakawashika mikono kuwaongoza nje ya mji. Kumbe malaika pia wanaweza kushika mikono wakiwa wamekushika hivyo. Tunaona mkewe Lutu akatazama nyuma, akageuka kuwa chumvi. Kuna sababu zile zilimfanya angeuke. Kwa sababu yeye alitoka na wasichana wawili, wale hawakuwa wameolewa. Suppose alikuwa na wale walikuwa wameolewa already na wamebaki pale. Wao wakiwa wamewashika, akageuka nyuma. Kumbuka ameshikwa mkono na malaika na anakaidi. Sembuse niliyemshika mkono mimi. Kama alingeuka akiwa bado mikononi mwa malaika Mungu, sembuse wewe uliye niliye kushika mkono. I normally understand. Wewe umeona mtu unamsaidia, na baadaye yule mtu ambaye unamsaidia na kungeuka. Ukitaka kwenda kwa amani, enda mbele bila kurudi nyuma. Kumbuka mke wa Lutu aliona kijiji kizima kimepigwa upofu baada ya wao kumwendea Lutu. Aliona watu wote wale ambao walikuwa wameendea wale malaika wamepigwa upofu. Tena I can say, wakati aligeuka akaona moto venye ulishuka,
Because Mungu hakutaka testimony ya vile mtu moto utateketeza watu. Alimweka upofu, akamgeuza asiwe mwanadamu tena. Roho yake sijui ilitolewa ikaenda wapi. Kwa sababu wakati wa mwisho Mungu atateketeza wanadamu kwa moto. Au ukisoma pale, wakati moto utakuwa unashuka, wakati watakuwa wamejigawa, wamejikusanya Gog na Magog, wakawa wengi wakitaka kwenda kushambulia wateule wa Mungu katika mji mtakatifu baada ya millennium, moto utashuka kutoka mbinguni vile ulishuka wakati wa Sodoma na Gomora. Na Mungu angependa yeyote ajue siri ile. Angependa, maana angetoka aanze kuelezea venye moto ulikuwa unakaa, venye ulishuka, venye ulikuwa unafanya. Na Mungu aliweka kama siri, kwa hivyo hakutaka mwanadamu yeyote awe na hiyo siri mpaka leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo malaika alinyosha mkono tu. Wamewatamkia kuwa baada ya wao kuongozwa kutoka nje ya mji, kiberiti cha Bwana kitashuka. Lakini anakosa kuamini. Usiwe mtu wa kukosa kuamini. Mtu umemsaidia, amekugeuka. Usife moyo. Kwani kushawahi kuwa mwingine waliokaidi wakiwa mikononi mwa malaika. Malaika walikuwa wawili, mmoja ameshika Lutu na mwingine ameshika mkewe. Watoto wawili wa Lutu wameambiwa kibieni shauri niwaponye, nishughulike na hawa wazazi wenu. Wawili wameshikwa mkono, mmoja anageuka nyuma, mwingine anakwenda mpaka mwisho. Nami nimeamua kusonga mbele. Bethishemba alitoka mbali kwenda kushuhudia hekima ya Suleimani. Alitoka all the way from Ethiopia kwenda mpaka Israel. Hapa mtu ameshikwa mkono, bado anageuka nyuma. Alikuwa sio. Alikuwa sio kitu na leo ni kitu. Nami ninaamuru kila mmoja wa kanisa ambalo ninatumikia kwa jina la Yesu Kristo, ambaye nimemshika mkono, utasonga mbele, utaitwa mbarikiwa, utakuwa mkuu in Jesus name. Hautarudi nyuma. Kuna wengi wanakusubiri kule ambako unastahili kwenda. Mungu amejifananisha na wanyama wawili. Mmoja anaitwa simba, simba wa kabila la Yuda, na wa pili ni tai. Simba ni mfalme wa pori, a king in the domain of animals. Tai ni mfalme ndege. Tai anaweza paa juu sana. Akianza kupaa juu, hawezi kukutana na mwingine isipokuwa tai mwenzake. Ukimuuliza atakuambia kuku na mbata, na wengine wako kule chini. Mimi niko juu, paa na washindi always. Jifunze kujipambania. Tanua mbawa, spread your wings, hata kama hujajua kupaa. Tai mara nyingi akifunza kifaranga wake kupaa, ukabeba juu zaidi na kukaachilia. Na wakati kanaanguka, kanangangana, kanaona kanaenda kuanguka na kuisha, anakachukua tena. Tena anakwenda juu sana. Anaachilia. Na this time, kanaanza kutana mabawa, kujipabania. Then round, kananjua kabisa kupaa. Hivyo ndivyo Mungu anavyotufunza. Ndio maana many times anaachilia tuvita tuingine tutupate tujifunze kupigana. Ukame ni baraka kwa miti. Kukiwa na maji mingi, mizizi uelea tu. Na utakuta upepo ukikuja na mvua mingi, huo mti utabebwa. Lakini ule mti ambao umepandwa na umekubana na ukame,
utaweka mzizi wake chini na chini na chini na chini kabisa. Utakuwa unakibizana na maji venye inashuka chini, ndivyo unashuka chini ukibeba ukibeba mpaka chini kabisa. Na huo mti kukauka ni ngumu. Ndio unaona miti ambao utasikia mtu umeanguka in the wilderness. Ukienda mahali ambapo ni semi arid ukute kuna miti na atusikii upepo umekuja na ukaangusha ile mti ni ngumu. Lakini kule ambako kunanyesha sana ndio utasikia miti inaanguka mjini, mvua imekuja na upepo imekatika katika imeanguka, huko ndiko utasikia miti inaanguka. Maana yake nini? Unajifunza kujitafutia. Unajifunza kuwa muombaji. Usipende kila saa niombe, niombe. Hata ukiona kitu kadogo, tafadhali mchungaji niombe. Jifunze kuomba, kumlilia Mungu. Kazi yangu ni kukusaidia. Mkristo anayejijua, anayejua kujitafutia, huwa anadumu milele. Sala yake huwa imejaa nguvu. Chini sana mizizi yake inakwenda kutafuta kusurvive. Mtu utaona ni kama umekauka, lakini uko sawa, maana unajua survival tactics. And utaona in the desert like areas, in the semi-arid places, utaona wakati kama unaingia, huyo mtu unakausha matawi kwa sababu usave vile chakula ulikuwa umetengeneza. Meaning hautapenda kuharibu. Wakati mvua inakaribia ndio unaanza kutoa maua. Kusaidia Wakristo ni kuzini. I mean ni kuzuri. Kusaidia Wakristo ni kuzuri sana. Lakini kuna shida kwa kuwa wanajifunza kutegemea. Usipende kutegemea. Tafuta nawe utapata kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtu aliyetumwa na Mungu akutangulie. Kama kuna mtu ametumwa na Mungu akutangulie mbele, utakuwa na raha. Mahali palipo pinda apanyooshe, mabonde ayajaze, vilima avishushe, na kulainisha kila kitu, kulainisha njia mpaka umpoteze. Huyu mtu atafanya mambo yako kwa sawa, atayafanya kuwa sawa, biashara yako kuwa sawa. Kama uko na mtu wa namna hiyo, na mimi naamini niko wa kutengenezea njia wengi. Wewe ambaye unajua mimi nimetumwa kukutengenezea njia, ninaamuru njia yako inyooke yote kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Imagine jeshi ambao ni kondoo na kiongozi wake ni kondoo likipigana na jeshi ambao ni simba na kiongozi wake ni kondoo. Kondoo atashinda. Tembo ndiye mwenye akili nyingi kwa wanyama wote ulimwenguni, akifuatiwa na sungura, akifuatiwa na fisa. Ndio maana watu ufunza tembo ama dovu au elephant, ufunza elephants kucheza mipira. Simba sio mwerevu. Simba ni paka. Lakini kabla sijasema hiyo, sungura ni mwerevu na fisi ni mwerevu. Ndio maana wachawi utumia ufunga fisi. Wanaitumia kama gari, wanashika masikio na wanaendesha kama pikipiki. Simba sio mrefu, simba ni paka tu. Twiga ndiye mrefu zaidi, na akimuona simba hukimbia. Simba akimuona tembo anamfuata. Simba akimwangalia tembo, wazo lake la kwanza ni chakula. Hawazi ukubwa wake, hawazi unene wake, hawanzi urefu wa twiga. Kwa hivyo tembo na twiga wanawaza tofauti. Wazo linazowajia ni kuwa ninaliwa, ninaliwa, ninaliwa. Naye simba anasema chakula, chakula, chakula. Hivyo hapa tunaona wazo linafanya aliye mkubwa awe useless, kama amewaza wazo la kumdunisha. Nao watu wengi mpaka leo wanawaza tu ninalongwa, ninalongwa, na anaanza kusikia yenyewe baridi inaniingia, shida inaniingia. Watu wengi ni nyinyi mmejifungulia shinda kwa mitazamo yenu mbovu na nyonge na mawazo yenu yaliyo manyonge. Mawazo ya watu ndio shida zao. Awazavyo mtu huleta ushindi kwake au huleta kushindwa respectively. Wanaowawinda wengi wana pembe,
na wanao wawinda hawana. Waache wawe na pembe zao, lakini wewe uwe na moyo. Hata kama wewe ni mkubwa namna gani, nitakuangusha ukiwa mchawi karibu na mimi kwa jina la Yesu. Nawe utangaze, hata kama atakuja akiwa mkubwa namna gani, nitamwangusha. If you believe, mchawi yote yule kwake hakutakosa pembe, na wenye pembe wateketeze wote kwa jina la Yesu Kristo. Kama mtazamo wako utabadilika, basi ushindi utakuwa wa kwako. Kiongozi ni muhimu kuliko wanaongozwa. Moyo wa jasiri ni wa maana. Sema kama simba, nikimwona hata kama ni mkubwa namna gani, hata kama anatoshana anje, hatakuwa chakula changu. Think positively. Wanaongozwa wanaweza kuwa mbaozasi, wanaweza kuwa masimba, wanaweza kuwa kiongozi anaweza kuwa kondoo, kundi jingine ni mambuzi, swara, na kiongozi wake ni simba. Yohana ametumwa kutoka mbinguni, ako na wazazi, ila ametumwa kutoka mbinguni. Kuna pia wale ambao wanao wazazi, ila ametumwa kutoka chini kuharibu njia. Sema yeyote aliyetoka chini kuharibu njia yangu, ninamharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu leo tunamtafuta, na ninamtafuta yeyote aliyetumwa kukuharibu. Tunampiga mijeledi na kumteketeza kabisa, na ninatangaza maisha yako yatakuwa huru kuanzia sasa, in Jesus name. Kama vile Yohana alitumwa kutengenezea Yesu njia, hili safari yake iwe safi na iwe fupi. Kuna yule ametumwa kuchimba mashimo kwa njia yako, na huyo ndiye ninalenga kuteketeza leo. Kuna yule ametumwa kuweka makona na mashimo na kuweka mambonde na vilima, huyo anateketeza in the name of Jesus Christ. Wewe ulipozaliwa, ulizaliwa pamenyoka? Maana wengi wamezaliwa kukiwa wamewekewa mambo mabaya, wameletewa mganga, wamezalishiwa na waganga, wameitwa manjina ambao ni ya kuwapindisha kona, manjina mabaya, manjina ambao ni ya kilaana. Ninatangazia wewe ambao umepitia hiyo shida yote, ninaamuru laana ya ukoo na utata wake ukateketee na ukaone mwanga wa Mungu, in Jesus name. Sema nyuma yangu, ninamshambulia binadamu yeyote aliyetumwa kuharibu njia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayesema maneno hayo, ninatangaza uzima unakufuata, in Jesus name. Wachawi, wanganga, wasoma nyota, wasihiri, wafunga manjini, kiongozi wao ni mbuzi, lakini sisi, wewe, sisi ambao tunamcha Mungu, sisi ambao tumempa mioyo yetu, sisi ambao tumempa nafsi zetu, sisi ambao tumeokoka walokole, wa kwetu ni simba wa kabila la Yuda, kondoo wa milele. Maisha haya sio ya kwako. Uso huu sio wa kwako. Ulibadilishiwa. Natangaza ule wa kwako ukakurudishi, ukakurudilie, in Jesus name. Zote fake zinaondoka, na usisahau fake utangulia. Kunatokea mwanaume kamekuja kukuchelewesha. Kengine kamekopa, kameoba koti, kameazima koti. Kanakuja kwako msichana, kanakwambia hata hizi ni, this is just a few of the collections I have. Kanaomba ngari, kanakuja, kanakwambia these are just a few of what I have. Fuata moyo wako na utakuwa mwema. Usikubali chochote kikucheleweshe. Usipende mwanaume because umeona ile ngari anaendesha inaweza kuwa sio ya kwake. Usipende mwanaume kwa sababu unamuona akiwa mnasema six pack. Lakini kama mtu kazi yake ni kushinda kwa kuinua gym, akili yake inafikiria kitu kingine. Penda kutoka kwa moyo. Usipende tu nje. Njia ambayo haina vilima, wanaweka vilima. Na wewe ambao umewekewa vilima, ninazisabaratisha zote kwa jina la Yesu Kristo. Njia ambayo haina mabonde, wanachimba na kuweka na kuyaweka. Nami ninayasawazisha kwa jina la Yesu Kristo. Haina makona, wanaweka makona, ninaipiga laini, itakuwa imenyoka kama mkuki kwa jina la Yesu Kristo. Wanatia mashimo, nayo mashimo hayo nayafukia kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alitumia miaka 3.5. Leo unasikia mhubiri anasema nimengoga miaka 30-50 in the ministry. Kwa hivyo kila mtu ana mcheleweshaji wake. Kuna yule ambaye amecheleweshwa na tabia yake, wengine ni mume, wengine ni mke, wengine ni jamaa, wengine ni wazazi, hata wana neglect, wengine ni majirani, wengine ni mashetani, wengine ni marafiki, wengine ni competitors. Sijui na wewe unacheleweshwa na nini. Kuna wale ambao wanacheleweshwa na tabia zao, kutosamehea, dhambi na hayo mambo yote.
Njia yako imeandaliwa kutoka mbinguni. I claim that which God prepared for you. Mungu anaandaa yote yako itimie in Jesus name. Maana Mungu anaandaa njia mbinguni, anatuma mtu kuitengeneza. Kabla njia haijanyooka, haija kunyookea, wanaleta hao wangiza magonjwa, umaskini, etc. Na hayo ndio napigana nao leo hii, na siku zako zote utakuwa huru in Jesus name. Kuanzia leo njia yako itanyooka in Jesus name. Kila andiko lenye pumzi linafaa. Now that's why I chose this to teach you today. Wa kwanza akawa Kain, akakosa Abeli akapata. Hapo chini wakawa wawili, Esau akakosa, Yakobo akapata. Wa kwanza akakosa, wa pili akapata. Ninatangaza wewe hautakosa, wewe utapata in Jesus name. Leo ninaamsha roho ya kumtafuta Mungu. Pokea kufunguliwa macho kwa jina la Yesu Kristo, ili ukaweze kuona mbele na kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Unjue ni nani kwako wa kukuchelewesha njia. Uwe very careful na wale ambao unatembea nao. Na ujue ni yupi wa kukutengenezea njia. Muujiza wako huko, ila huko mahali ambapo unastahili kupatambua. Kuna mahali pa kukutania. Ukinjenga nyumba wakati huko miaka 90, sijui kama nitaita ndoto yako. Labda nitaita, you know, funeral ama funeral home. Mbele yako kuna aliyechanguliwa na Mungu ili afanye njia yako iwe fupi. Wewe ambao unja njenga, enenda ukanjenga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao njia yako imekuwa refu kwa sababu ya makona kona, ninainyoosha ili uweze kufika mahali unapaswa kufika kwa haraka in Jesus name. Musa alimfungulia Yoshua. Alimtangulia Yoshua kabla ya Elisha. Na kuna Elia kabla ya Elisha. Kwa hivyo kabla ya Musa kabla ya Yoshua kuna Elia. Kuna Musa, na kabla ya Elia kuna Elisha. Hapa nimekunyoshea njia. Nataka usonge mbele. Natangaza amini tu na utakumbali kuwa njia yako imenyooka in Jesus name. Sio kila mtu anayeongea na Farao. Na Musa peke yake ndiye alikuwa amewekwa wa kuongea naye. Maana hakukuwa na sheria angeuliwa na Farao, unasimama mbele ya Farao kama nani? Lakini Musa alikuwa kikaangio yake. Na mimi natangaza, pepo ambayo ilikuwa imewekwa mbele yako ninaiteketeza. Jini ninaiua. Mapepo na mashetani yote nateketeza. Njia yako ninanyosha. Nasema nyookewa in Jesus name. Unapata mtu social media anakuandikia love, love, love you. Kumbe ni kapepo kwa kukucheleweshea. Hakatakuwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amekuja, ametengeneza njia kwako kwa kupitia mangumu yale ungepitia. Viboko, kusulubiwa, Yesu amesema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. John chapter 14 verse 6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kazi hii yote aliyoifanya Yesu kwako, kuna tumwa wa kukuchelewesha. Na ndio natangaza Yesu alisema mimi ndimi njia. Ukimpata njia yako haitakuwa na mabode, maana yeye ni njia. Hata kupeleka kila mahali ambapo unapaswa kuwa. Kuna mtu ametumwa kwako, usipompata utafika tu lakini ukiwa umechelewa. Naomba uweze kumpata kwa haraka. Hallelujah. Wote ambao wametumwa kukuchelewesha leo, ninawateketeza na kuwasabaratisha kabisa. Ninawabomoa, hawatakuwa tena. Mashimo aliyo kuchimbia ninayafukia, mabode ninayafukia, mashimo ninayafukia pia, vilima ninavishusha chini, na kona ninaziondoa. Binadamu, mwanamke, mwanaume, kijana, namuondoa in Jesus name. Aliyetuma kukuchelewesha ninamngoa kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo, aliyeumba mbingu na nchi. Aliyetumwa kukuchelewesha, kukucheleweshea ndoa yako, kuchelewesha kazi yako, mapato yako, biashara yako, kuchelewesha mema yako, huyo mtu ninamteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote wa giza na wateketeza. Ninatangaza njia yako inyooke na iwe shwari. Haitakuwa na mabonde wala vilima wala makona wala mashimo shimo. Njia kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote wa giza na teketeza kabisa. Kila mtu leo ninaomba sasa hivi ukatabue sehemu uliocheleweshewa. Hili ukaanza kuishughulikia vizuri. Lazima usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale wamecheleweshwa. Wamecheleweshwa miaka mingi. Wengine wametungwa mimba na mwanaume na akatoroka. Wengine wamedanganywa na mwanaume akakadabu deal. Lengo lake ni kupingisha kona ndiposa uchelewe. Ninatangaza wakati wa kuchelewa umekwisha. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo, I update you. Wengine wamecheleweshwa na watu wa ukoo.
watu wa ukoo, wasoma nyota, wafunga manjini, ninayowasabaratisha, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni marafiki wako, they compete with you, I pave way for you, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. No more lateness, no more delay, in the name of Jesus Christ. Yesu ametengeneza njia kwa njia nyingi sana na kwa mbinu nyingi sana. Tunaambiwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya nane, Wakorintho wa pili sura ya nane mstari wa tisa, anasema kuwa maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, igawa alikuwa tajiri ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hapo ametengeneza njia. Tunaambiwa Galatia 3:13-14 kuwa amepitia laana ya kuangikwa mtini, kama venye imeandikwa amelaaniwa angikwa mtini, ili kwa kusulubiwa kwake ukaweze kupata ile baraka ya Ibrahimu. Amekutengenezea njia. Anasema in Isaiah 35:1-15 njia ile itakuwa inaitwa ni ya watakatifu peke yake. Ame kutengenezea njia. Maana anasema in Ephesians chapter 1:3, na atukuzwe Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ametengeneza njia ya baraka. Tena chapter 2 of Ephesians verse 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, akakutengenezea njia ya kuwa naye milele. Ninatangaza John chapter 5 verse number 23 and 24, anasema wote ambao wamesikia Yesu na wakamfuata na wakamkumbalia kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamepita toka mautini hadi kuingia kwenye uzima. Yani unaona mauti ni hii unaipita ambayo ilikuwa inakutegea, na unaiacha, unaiambia ngoo, unaenda katika uzima. Na leo sote ambao tumeokoka tumesimama katika uzima, ninatangaza uzima uenee ndani yako. Tangaza mema ya kufuate. Ninakuja kinyume na chochote ambacho kiliwekwa cha kukuchelewesha. Nanja kinyume na every delaying tactics. Chochote ambacho kilipangwa kusundi umbaki nyuma. Unasonga mbele kuanzia leo. Ninatangaza. Ninaondoa makona mbele yako. Ninanyosha njia yako. Ninaondoa mashimo. Ninaondoa vimbwengo zote zile. Ninaondoa milima na mambonde. Ninanyosha njia yako. Ninaachilia baraka. Baraka ikakuendee. Baraka ikakupate, baraka ikakufuate, mema ya Mungu yakakufuate, in the name of Jesus Christ. Na kutenganisha na roho ya kuchelewa, na teketeza uchawi ambao umewekwa maishani mwako, na teketeza laana, na teketeza giza, na teketeza vimbwengo za wachawi, na teketeza mafundo ambao ulikuwa umefungiwa, ninateketeza mizimu, ninateketeza mashoitani, na teketeza manjini, na teketeza miungu, na teketeza mapepo, na teketeza mashetani yote, ninaangamiza wachawi, maana tumeambiwa tusiwaache waishi, ninateketeza wanaotabikia miungu mingine, wafunga manjini na waangamiza, wasoma nyota na waangamiza. Ninatangaza nyota yako ikang'ae, ikaangaze, in the name of Jesus Christ. Ninateketeza madhabahu ya kichawi, ninateketeza kafara za damu, ninateketeza kuhani wake wa madhabahu ya kichawi na walizi wake, ninateketeza mashimo ya kichawi, ninateketeza chakula cha kichawi, ninateketeza kinywaji cha kichawi, ninateketeza kila giza yote iliyowekwa mbele yako, ninaangamiza waliokukopea nyama, ninakatakata kaba za mauti na mnyororo ya kuzimu. Hautafuatwa na mauti tena, hautafuatwa na kuzimu tena. Ninatangaza, ninavunja vifungo vya rohoni, ninateketeza vifungo vya mwilini, ninateketeza vifungo vya nafsini. Ninaachilia uhuru ndani yako, naamurisha uhuru ukaenee ndani yako, naamurisha mema yakakufuate, naamurisha ushindi ndani yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima, in the name of Jesus Christ, na amani. Ninatangaza in the name of Jesus Christ that the spirit of the Lord to be upon you, spirit of wisdom and understanding, spirit of counsel and might, spirit of knowledge, spirit of fear of the Lord, in the name of Jesus Christ. I decree and I declare favor of God upon your lives. I decree and I declare blessings. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima katika roho yako. Kuanzia sasa utaenenda katika roho, hautaingiliwa na mapepo tena. Roho yako itakuwa huru ya mwili wako, hautaingililiwa katika mwili wako na mapepo yote yale, in the name of Jesus Christ. Roho yako ndio itakayotawala mwili wako kuanzia leo. Ninatangaza roho yako ikapishwe, ikaingie, ikatawala ndani yako. Pepo ambayo ilikuwa ndani yako, pisha roho ya Bwana iliyotoka inaitwa huyu mtu, iingie ndani yake, in the name of Jesus. Maana sasa hivi nateketeza pepo ambayo ilikuwa imemkalia, pepo ambayo ilikuwa imekukalia angiza, na iteketeza. Naamuru ukaenende katika roho,
utaenenda katika roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru uzima ukakufuate, naamuru ushindi ukakufuate, naamuru mema ya Mungu yakakufuate, naamuru utukufu wa Mungu ukakufuate. Hautaitanishwa na laana, hautaitanishwa na shida, hautaitanishwa na mikosi, hautaitanishwa na magonjwa, hautaitanishwa na dhiki, hautaitanishwa na shida. Ninaamuru uzima ukakuenenda ndani yako, in the name of Jesus Christ. Na ninatangaza ukamilifu wa utu wa ndani, ukamilifu wa mtu wa ndani. Roho yako ikamilike kabisa, na ukawa uhuru, na ukawa mbuheri wa afya. Ninaamuru uzima ndani yako, nje yako, in the name of Jesus Christ. May the Lord's blessings be upon you. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace forever. In Jesus' name I pray. Amen. Mbarikiwe sana. Na Mungu hakubariki milele. Amen.